Hello guys, welcome back. It's Biwatetu, and in case you're new to this channel, please consider subscribing. Thank you so much guys for your continued support. Thank you for the love nimeona down there in the comment section. Na leo niko Nibs College, niko na mrembo mwingine. By then nimepata tu wa rembo. Leo nimetembea Nibs na nafanya tu loyalty test wa rembo. Sijapatana na any gentleman anataka tufanye loyalty test. But tutafanya tu wa rembo tuko na wao sasa. Poa. Unaitwa aje? Naitwa Magda. Magda, umedate for how long? 1.5 years. 1.5 years? Mm. So far? Imeenda poa. Iko poa? Mm. Challenges? Ni mingi lakini si vile. Like muna deal tunazo. Mm. Vizuri. Mm. Boyfriend anaitwa aje? Anaitwa Jonathan. Jonathan. Mm. Ni long distance relationship ama ni ako tu karibu? Long. Long distance. Ako wapi? Ako Nax. Ako Nakuru? Mm. Good. Sasa wewe tutaona kama tunamshika leo. Expectation ya leo? Wenye tu itaendelea. Mhm. Uko ready? Mm. Kabisa? Kabisa. Sawa sawa. Na utuambie mlimita aje? Hey. Juu yako Nakuru au Nairobi? Mlimitingi aje? Alikuja kwa shosh yake Nyeri. Mm. So and then akaniambia to meet. Mhm. Then the relationship started there. Ikaanza hapo. Eh. Sawa sawa. Tampea namba. Anaitwa? Jonathan. Jonathan. Anashikanga new number? Yeah. Ama kwa job? Hello? Hello, Jonathan. Yes. Sasa? Poa. Oh, naitwa Biwatetu. Yes. From Nakuru. Uh-huh. Na nafanyanga loyalty test among dating couples. Yeah. Na leo nimehappen kupatana na mrembo wako. Mrembo wangu gani? Your girlfriend. Nani? Jonathan, nisikize kwanza. Yes. So, yes. I amenituma ni pass message. Yes. Anakupenda sana na anaona bright future between you guys. Yes. Na all the best in your endeavors. Msichana ni nani? Yeah? Msichana ni nani? Sasa? Yes. Simio kwa mia nafanyanga loyalty test. Yes. Ya nataka umtaje jina juu yako. Unajua umeuliza mgani ni kama kuna wengi. Anataka umtaje jina juu yako peke yake kwa maisha yako. Magi. Ya? Magi. Ati? Ni utaje jina yake. Utaje jina yake? Yeah. Akueshua yako peke yake kwa maisha yako. Anaitwa Magi. Magi? Yeah. Medate for how long? Kwa hiyo ya. Ako wapi? Ako wapi? Ako shule. Wapi? Mimi Nairobi. Haujui Mary? Mimi nimekwambia niko Nakuru. Eh? Unajua Mary? Mary? Eh. Mimi. Haumjui? Ah. Haya, sawa. Ongea na Mary. Ongea. Hello. Yaje. Sasa. Niko poa. Unajua unaongea na nani? Majina yangu ni Akili. Eh? Wewe unanifanyia mimi hivyo. Nani? Mimi na Jumiti TV. Eh? Ati? Ati? Unasema nini? Unajua unaongea na nani? Jumiti. Eh? Ni majina juu. Oh, yeah. Hebu pasie message. Naona amekupasia message Jonathan. Eh. Ndio wewe ulikuwa unalichezea. Ati? Wewe ulikuwa unalichezea, mimi nilikuwa mdanganya. Hapana, alikuwa anataka kuashua siku kuchezea.
Uwezi? When I'm loyal. Thank you for being the few. And all the best. Sawa. Thank you. Aya. Thank you.